Hii story ya Miraa na Mogoka. Watoto wetu wanaharibika. Tuelewa nini? Watoto wetu. Sasa kwa wale ambao kwamba washaharibika, tutajaribu kuangalia njia kuwatoa. Lakini hata mbele ya macho ya walimwengu na kesho tukiwa tunahesabiwa, tutakuja kuulizwa tulifanya nini. Na hii wala si sheria ambayo kwamba nimeitunga mimi kama Abdul Swamad. Niliiweka sheria hii wakati mimi ni mbunge, wala si mimi, ilikuwa ni bunge, nilikuwa niko ndani ya bunge wakati ule. Kwa hivyo Department of Education, you will map out shule zetu zote, public and private schools, secondary, primary and ECD. Hakuna mtu yoyote atakayekuruhusiwa kuuza miraa ama mogoka nje ya shule zetu. Mwataka kawauzieni watu wazima katika sehemu nyingine. Mtoto ikiwa ana miaka 16, 17, akiwa anapata kitu cha shilingi 20 na kinamlewesha, kinamharibu akili, kinamfanya sasa aende kupelekana na walimu spidi na wazazi spidi, hapo sasa itabidi niwaekee speed gear. Na atakayeweka ile speed gear, mimi ni gavana. Ile speed governor nitaiweka mimi sasa. Haya mambo ambayo kwamba yaliyoko, kwa hivyo na mimi najua. Hata mimi katika ofisi yangu kuna watu wenye kula miraa. Hata mimi katika familia yangu kuna watu wenye kula miraa. Mimi sina shida, lakini wewe ni mtu mzima, una akili yako. Lakini sasa unachukua mtoto mdogo unamharibu na mogoka, surely. Hata wewe, mimi ninauliza wale wenye kufanya biashara hii, nyinyi mko radhi kweli watoto wenu waharibike? Tunapata watu wanaanza kuokota makaratasi kisa na sababu. Aliipata starehe, aliipata wapi? Mzazi anatoa pesa, anajua kwa mtoto anaenda kununua viazi na vitu vingine vya nini, kumbe mtoto anaenda kutafuta mogoka, na tena inauzwa nje ya shule. No, we will not have that. Apo, I urge them to regulate themselves, because when we come in from this Monday, there'll be no issues of regulations. We will take you to jail. It is as simple as that. Hii sauti iweze kufika na ifike kila pahali, tuelewani. Wenye kufanya kazi ya mogoka na miraa, regulate yourselves. This Monday schools are opening. Mukiwa munauza miraa na mogoka nje ya shule, you will go to jail. Fanyeni biashara kwa sehemu zile ambazo kwamba zinahitajika, lakini sio katika sehemu ambapo kwamba we will expose our children. Sisi tunataka watoto wetu wafanye mambo yale yanayofanyika hapa. Watoto wetu waingie katika digital literacy. Watoto wetu waingie katika program hizi za motivation. Watoto wetu waingie katika program za kusaidia jamii. Sio wale washapotea, tutapambana na wao kihali nyingine, lakini hatuwezi kubali wengine waweze kuingia katika mtego huo. Si ni sawa namna hiyo jameni? Si mnakubaliana na mimi? Walimu, si ni sawa hivyo, sio?